Seni, kwa majina naitwa Lilian Joki, kutoka AHADI Dandora, AHADI Queens, Dandora Phase 4. Na sisi kama AHADI tunafanyanga cleanups, tunaenda kwa children's home, tunawafulia manguo, na tunaenda hospitali kuosha Mama Lucy, shirika dispensary, 41 hospitali pia. Na tunapeanga pia kama sele tunaekanga tu kidogo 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 10 bob 10 bob, tunatembelea pia ma children's home, tunapelekea kama tuwe tunga tudogo tudogo tu ugali, tunakula nao, tunacheza nao huko. Na furahia kuwa AHADI siku ya leo tumekam clean up hapa ni Huruma Drago, na tumejibamba sana, tumefurahi kuona ma groups mingi tukisaidia na clean up. Shukran. Okay, kwa majina ni Jennifer, chairlady wa AHADI Queens. Enye tumefurahia kukam kwa hii event. Na apart from hata kukam kwa hii event, si wenye tunakuanga na page yetu, unaweza tufollow pale AHADI Queens. Tuko TikTok, tuko Facebook, zote. Na tunafanya cleanups tofauti tofauti. Sia tungojiangi hata atizi zikam, kuitua. Si tunajitanga. Tunajitanga kwa mahosi, kwa watu hivi wenye tumesikia. Na najua hapo mbele, pazuri, na hata governor mali huko, shugulika. Tuweke sisi kazi, tuko kidogo sana governor. Si ni watu tumekushinda. Tuweke sisi wote. Hii jua pia ni kali, ni hayo tu. Wote.